السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما جينا نتوى حسن وينا ni mgenzo Winners Media Production lakini pia ni mwenyekiti wa Golden Voice Event. Tunakaribisha hapa leo baada ya kufanya event mwaka jana Quality Center na kuwatambulisha rasmi event yetu ya Golden Voice ambayo tutaifanya tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2024 pale Ubungo Plaza. Kwa maana hiyo event yetu msimu huu tumekuja na utaratibu tofauti kidogo. Maana tuna option ya charity na pia tuna utaratibu wa kutembelea wagonjwa na tutaenda katika kituo cha yatima pale na tuna utaratibu wa kupanda miti. Kwa hiyo kwa umoja wetu na thamani yote kutoka kwenu tulikuwa tunaomba ushirikiano wenu kwa upendo wenu ambao mmeendelea kutuonyesha kwa pamoja kabisa. Tuko tunaendelea kushirikiana kwa kila hatua ambayo tunakuwa tunaenda nayo katika tamasha letu ambalo tuko nalo. Na tutakuwa na wasanii mbalimbali wa kaswida na wanashidi wa Tanzania na wa Afrika Mashariki na Kati kutoka visiwani, kutoka Kenya na hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa utaratibu zaidi na ratiba jinsi inavyokuwa, ndugu katibu hapa Abdul Karim atatugia utaratibu tukavyokuwa, namna gani tunafanya, wapi tunaenda, jambo litafanyika katika mazingira gani, then tutaendelea na utaratibu tukavyokuwa. Karibu sana. Asante sana. Shifti sasa. Inachukua sauti eh? Ah. Alam kaza. Ayayayay. Kipengele muhimu sana. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wanahabari, kipekee kabisa nitumie nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru ujio wenu na mwitiko wenu. Hakika mnatuheshimisha na itoshe kusema tunaamini kwamba haya yote ni jumla ya mapenzi na namna gani tunalipeleka lile ambalo tunalikusudia katika engo tofauti za kimaisha. Lakini kubwa kabisa tulikusanya hapa leo hii kama alivyotangulia ndugu makamu mwenyekiti wa Golden Voice Event ndugu Hassan Wina, kubwa hapa ni kutoa utambulisho rasmi au kutoa mchanganuo rasmi juu ya event yetu ya Golden Voice msimu wa pili. Tangu kuanzishwa kwake hivi sasa tunaenda kuifanya kwa mara ya pili. Hivyo basi pamekuwa na kiu kikubwa kwa baadhi ya wadau wa kaswida, wa anashidi, wapenzi, hivyo wakawa wanatamani kujua hili jambo litajirudia lini. Maswali yamekuwa mengi kwenye kurasa zetu na kwa baadhi ya wasanii wetu na platform zetu zote kwa ujumla. Kwa hiyo ikatutia chachu basi kulifanya hili jambo katika hali ya utofauti. Kwa hiyo kipekee ni thubutu kusema kwamba Golden Voice Event Season 2, ndugu waandishi, iende ikawe kama tulivyokusudia sisi. Litakuwa ni jambo la kipekee na jambo lenye sura ya tofauti na watu vile ambavyo
walikuwa wakitegemea labda. Tumejipanga, falilahi alhamdu, hatua ambazo zimeanza hapo awali mpaka hapo tulipofikia, tunamshukuru Mungu, ni hatua ambazo tunasema zitaenda kuleta, zitaenda kuweka alama katika jamii kwa watu wa marika yote na watu wa jinsia zote na vizazi biidhnillahi ta'ala. Hivyo basi, jambo letu biidhnillahi ta'ala tunakusudia litakuwa mwezi wa 11 tarehe 29 mwezi wa 11, kwa maana mwezi ujao. Jambo hili mwaka huu litafanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Ubungo Plaza ambao unapatikana Morogoro Road karibu na ilipokuwa stendi ya zamani ya mabasi ya Ubungo. Tumejipanga katika level tofauti tofauti. Kwa maana tunakuwa tuna listi ya wasanii ambao tunaamini wasanii wenye kufanya vizuri nchini na hata nje ya nchi, ni watu ambao wamefanya kazi ambao zimegusa watu, zimeacha kumbukumbu kwenye maisha ya watu, zinaendelea kukonga nyoyo za watu kila itwayo leo. Kwa hivyo tumejipanga kitofauti kabisa, kama kana kwamba labda watu walikuwa wakiwazoea katika muktadha huu, basi safari tumekuja katika muktadha tofauti. Wasanii wanakuja katika hali ya kishindo, hali yenye kupendeza itakayoweka alama kubwa kabisa kwenye maisha yetu. Lakini nitumie pia nafasi hii katika kuelezana kwamba tumejipanga kuliendea jambo letu la Golden Voice Event. Tumejipanga namna gani tunarudisha kitu kwa jamii, kwa sababu lengo la haya mambo, target yetu kubwa hasa ni jamii na taifa kwa ujumla. Sasa tunarudisha kitu gani kwa jamii? Tukakaa chini tukaona kuna kila sababu ya kuja na mifumo maalumu ambayo itagusa nyanja tofauti tofauti katika lengo la kuwafikia kila watu katika jamii. Mathalani this time maudhui yetu tutakwenda katika maudhui mazima yanayohusiana na maadili. Kwa hiyo kama patakuwa pana utumbuizaji, basi utajikita katika perspective ya maadili. Lakini pia tutakuwa kuna perspective ya uzalendo. Namna gani watu wanatakikana wahamasishwe katika swala zima la uzalendo? Wajue wao ni kina nani, wanatakikana majukumu yao wao kama Waislamu, wao kama Watanzania, wao kama majirani, wao kama kina mama, wao kama watoto, kila mtu kwa nafasi yake. Sawa? Lakini aidha baada ya hapo pia tumejipanga katika lengo ya burudani kwa ujumla, kwa maana watu wataenda kuburudika kweli kweli. Burudani ambayo itagusa kabisa kiini cha roho. Kwa hiyo nadhani hakuna sababu ya kukosa uwepo katika event hii. Kwa yoyote ambaye itamfikia taarifa hii, basi afanye hima katika kuhakikisha na kuwepo sehemu ya event hii. Sasa basi, katika kuliendea hilo jambo, tukapanga patakuwa pana wiki ya Golden Voice Week. Biidhnillahi ta'ala, Allah akitujalia uhai na uzima, ndani ya wiki hii patakuwa pana mambo kadhaa kadhaa ambayo ni katika jumla ya kurudisha kitu kwa jamii. Ndani ya wiki hii patakuwa pana utaratibu wa kufanya usafi katika maeneo yenye uhitaji wa usafi, mathalani mahospitalini, masokoni, kwenye kando kando mwafukwe zile, katika jumla ya kusapoti sera ya utunzaji mazingira ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikijikita sana katika kuhakikisha tunaifanya dunia inakuwa ni sehemu salama. Lakini aidha kipekee kabisa, tutaambatana na zoezi la kwenda kuwatembelea wagonjwa mahospitalini, wale ambao tunadhani wanahitaji hali ya kuhamasishwa, hali ya kufarijiwa, basi tumeona hakuna sababu ya kuwaacha. Sio tu wengine tutakuwa tunaburudika siku hiyo Ubungo Plaza pale na familia zetu, kuna wenzetu wako Motion Road, kuna wenzetu wako Mwimbili, tukaona hakuna sababu ya kuwaacha. Kwa hiyo tutakwenda kurudisha kitu japo kwa wao, lakini itakuwa ni alama ambayo imeachwa na Golden Voice Event na management yake kwa ujumla. Lakini aidha tutakuwa tuna zoezi la kwenda kutembelea vituo vya watoto yatima. Huko nadhani tunafahamu kabisa ni katika mambo ya kheri ambayo yanafundishwa katika dini yetu ya Kiislamu, kutembelea watoto yatima au kuwa sehemu ya msaada katika watoto wao waliopoteza wazazi wao, maanake pana fadhila na pana ujira. Sasa tukaona hakuna sababu ya kuacha ujira huu. Kipekee kabisa tukaandaa utaratibu, pana vituo kadhaa ambavyo kikubwa hasa ni kituo cha Amani Foundation, hichi kinapatikana Kigamboni. Falilahi alhamdu, mwakilishi wake yupo hapo kwa Zubaida, na yeye atapata muda biidhnillahi ta'ala atajieleza vizuri. Lakini pia pana utaratibu wa kwenda kupanda miti, tutakuwa tuna utaratibu wa kwenda kupanda miti. Jumla ya haya yote ni kurudisha kitu kwa jamii. Kwa hiyo inawezekana Mungu akitujalia, pakampa panapo hai na majaliwa, msimu wa tatu utakapofika,
tunaweza tukawa tuna reference kwamba bwana msimu ule tuliacha maki, tuliacha mti wetu, labda tutauneme, labda mtu anaweza kawa labda tutauneme Hassan, tutaenda tutaangalia mti wenye jina la bwana Hassan umefikia katika level gani. Yawezekana siku za usoni ukaleta kivuli kwa watu ama ukaleta matunda fabihawa neema, tukapata fadhila na ujira mkubwa watu waliobaki hapa na hata baada ya kuondoka kwetu. Kwa hivyo kipekee kabisa nipende kusema kwamba natoa wito kwa wadau na wapenzi wa Kaswaida na Anashid kwa ujumla na hizi burudani ambazo zimekaa katika perspective ya misingi ya kidini, Golden Voice Event Season 2 sio ya kukosa. Yaani usifanye kosa la kutokuja kwenye Golden Voice Event Season 2 kwa sababu itakuwa vibaya ukiona zile ladha ambazo zilikuwa zikiendelea live afu kaziona labda kwenye TV au kwa kusimuliwa na mtu, wakati nafasi ndio hii kipekee kabisa sio ya kukosa. Lakini pia pana utaratibu wa kuliendea jambo letu kwa maana ya siku hiyo, utaratibu wa uingiaji entrance itakuwaje. Tukasema tunakuja na mfumo wa tiketi ambao bei zake hazitokuwa zenye kuumiza, kwa maana tulilengo letu kuwafikia kila mmoja katika jamii na kulingana na nature ya vipato vyetu. Kiasi cha kwamba tiketi yetu ya juu kabisa kwa maana ya VVIP itakuwa ina gharama ya shilingi 1050. Hiyo ni ya mtu mmoja mmoja VVIP, na watakuwa wana taratibu zao ambazo zitakuwa tofauti kidogo na madaraja mengine. Lakini pia patakuwa na utaratibu wa meza ya watu kumi. Watu kumi watakuwa katika meza moja ambayo hiyo meza itagharimu 200,000. Kwa maana ya kwamba kwa makadirio kwamba kila kichwa shilingi 20,000. Lakini pia patakuwa pana regular, kwa maana Mtanzania wa kawaida, Muislamu wa kawaida, mwanajamii wa kawaida, mama, baba, watoto ambao kipato cha kawaida, itakuwa na shilingi 10,000 kwa maana na wao waje waburudike. Kwa hivyo hapatakuwa na kusema labda 1,050 ataburudika zaidi kuliko 10,000, hapana. Ehe, nisubiri tu kusema wote kwa viingilio vyao watapata nafasi ya kuburudika, tutawaachia alama kwenye nafsi zao na kwenye maisha yao kwa ujumla, hawatakaa wasahau Golden Voice Season 2. Sasa hizi tiketi zitakuwa zina utaratibu na mahala gani ambako zitakuwa zikipatikana? Kwa haraka haraka hapa, kwa sababu tuko nyuma ya muda, tuna almost sehemu 6. Kama zitatokea zinginezo bidhi light hala, tutajuzana kupitia nyanja mbalimbali. Kwanza kabisa pana Winners Media Magomeni Mwembechai. Hii inapatikana Magomeni Mwembechai hapo karibu na kanisa na van, kituo cha mwendo kasi hapa cha Mwembechai, opposite kabisa Winners Media. Pale zinapatikana tiketi bidhi light hala. Lakini pana Zoo Collection, hii inapatikana Ilala mtaa wa barabara ya Uhuru na Arusha, anapatikana pale. Lakini pana Hong Kong Hotel, ipo Kariakoo almaarufu kama HK, iko Kariakoo mtaa wa Msimbazi na Lungombe. Lakini pana nyingine, hizi zinapatikana kwa Princess Ruki, huyu ni katika mmoja wa sponsors wetu mashallah. Yeye naye tiketi zitakuwa zikipatikana pale kwake, yeye anapatikana Ubungo External. Lakini pia zingine zinapatikana Almadrasa Tunamal Wali Kadiria Nyota, Buguruni Rozana, mtaa wa Nyota, unapatikana tiketi pale biidhnillahi taala. Lakini pana Saila Vitambaa, yuko Tandika Plaza, kote huko tiketi zinakuwa zinapatikana kwa wingi kabisa. Kwa hivyo nitoe wito kwa yote ambaye taarifa hii itamfikia, basi afanye haraka. Baba, mama, siku hiyo itakuwa ni siku ya mtoko kama ilivyokuwa siku zingine tu za mitoko. Mnatoka mnaenda kwenye Golden Voice Event tarehe 29 mwezi wa 11 pale Ubungo Plaza. Ama baada ya kusema haya, kipekee kabisa nadhani sasa tumkaribishe mlezi mama yetu, au tunasema jembe kwa lugha ya sasa, jembe Ukhti Zubaida, yeye ndio mlezi wa watoto pale kituo cha Amani Foundation cha watoto yatima na mlezo wa Golden Voice at the same time. Ewallah, mgeni rasmi hii si kwamba tumeisahau, hapana. Hii imewekwa kwenye mabano kwa passively, kwa sababu tunakusudia kuleta kitu cha tofauti ambacho watu labda hawakuwahi kupredict wala kuexpect. Kwa hivyo tukae mkao wa kwa maana kwamba tunakuja kumuona nani, ila biidhnillahi taala ni mtu mkubwa, ni mdau kabisa wa masuala haya. Kwa hivyo
itoshe kusema kwamba tumemweka kwenye mabano sasa kwa sababu ambazo zinaenda kuenda kuboresha jambo lenyewe. Aiwa mna. Tisbena. Tunaweza tukamkaribisha wote. Ah ni shift sasa. Ni funga cha kubeba kwanza. Ah okay. Nimeze kwa tabia. Nafinywa kwa mwanzo huko. Jazakumullahu khaira. Kweli. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تودليكم شكور مولا ويتم لازي مولا وحكي مولا وليمويغو مزيما نابل اليوم ودانياك لكن كيكوبوا تكيندليا كتميا بومزنا وحيواك نا أفيا نجيما ناتوكيو السلام الحمد لله. Naitwa Hajjati Zubeida Abdalla na ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha watoto mayatima na wale wenye mazingira magumu na hatarishi kiitwacho Amani Foundation for Orphanages kinachopatikana wilaya ya Kigamboni mtaa wa Kibugumo nyuma ya shule ya Kibugumo. Kituo chetu kina watoto 68. 28 wa kike na 40 wa kiume. Na wote wanasoma shule, nursery, primary na sekondari. Miaka 4 hadi 18 ndio watoto hao tunaowalea. Lakini pia ni mlezi wa Golden Voice. Kila kitu kina mlezi. Kila jambo lina mlezi. Kila watu wanawalezi. Mimi ni mlezi wa Golden Voice. Kwanza ni wapongezi Golden Voice kwa kuendelea na majambo haya. Jambo hili ni zuri kwa sababu ni jambo ambalo linaelimisha jamii kwa nyanja mbalimbali. Lakini kikubwa kumuogopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Ni jambo zuri sana. Kwa hiyo huendelea nalo kama mmeanza mwaka jana na mwaka huu tunaendelea nalo ni kwamba tunaweza. Tunaweza kufanya. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hili na niwatie moyo na nguvu tuendelee nalo kwa kila mwaka inshallah. Niendelee kuwatangazia Watanzania wote, watu wote tufike kwa wingi katika jambo letu hili. Tarehe 29 mwezi wa 11 2024 pale ukumbi wa Ubungo Plaza. Tufike kwa wingi. Tujaze ukumbi. Twende tukasikie sauti za dhahabu. Kuna watu wanaimba bwana. Wana sauti nzuri. Amani Foundation tunao vijana wetu watatu. Kuna Rahil, kuna Aiman, kuna Khadija. Nao pia mje kuwasikiliza. Sisi huwa tunafuatilia vipaji vyao watoto na tunaviendeleza. Kwa hiyo wanafanya vizuri. Na yeyote anayefanya vizuri natakiwa kusifiwa na kupongezwa. Kwa hiyo Golden Voice imebeba hizi sauti za dhahabu. Kila atakayesimama pale kuperform basi yuko vizuri. Lakini pia niwapongeze ama tujipongeze kwa kuwaendea wale wenye uhitaji, kuwaendea jamii, kuwafuata wale wenye uhitaji.
kwenda kuwa support. Unapokwenda kuwasaidia wagonjwa ni ibada. Unapokwenda kufanya usafi maeneo mbalimbali pia ni ibada. Unapokwenda kupanda miti ni ibada. Unapokwenda kuwa support watoto mayatima ni ibada. Kwa hiyo mimi nimefurahi mmechagua kituo cha Amani Foundation, kituo ambacho uko mlezi wenu, kwamba mnaona juhudi inayofanyika pale, mkasema hapana, twende tukawasapoti wadogo zetu. Kwao ni jambo kubwa na zuri. Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu atawalipa kheri. Lakini kikubwa katika kuendea jamii pia ni kumsupport Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama yetu anapiga kazi sana. Anatuletea maendeleo makubwa wa Tanzania. Leo tunapanda SGR Dar es Salaam to Morogoro lisali moja na nusu. Dar es Salaam Dodoma masaa matatu. Usafiri mzuri sana, usafiri wa kisasa, jambo kubwa sana sana katika maendeleo anayoleta mama, na ni mengi, ni mengi, na tunayaona na tunathamini mama anachokifanya. Kwa hiyo tumpongeze rais wetu, lakini pia tuendelee kumuombea dua Mwenyezi Mungu amtie nguvu na ujasiri wa kuweza kupambana, kupiga kazi, kutuletea maendeleo wa Tanzania. Wa Tanzania, tuendelee kuwaalika katika jambo letu. Hili jambo lina kishindo kikubwa. Sio lele mama, sio mchezo. Pika uje kujionea mwenyewe. Tutakuwa na mambo makubwa sana. Tutafanya jambo kubwa biidhnillahi karimu. Na watu wote watafurahi. Kama tulivyosema mgeni rasmi ni surprise. Surprise, ikifika time tutamtangaza. Lakini kwa sasa ni surprise. Tunashukuru sana nyote watu wa habari. Mmefika kwa wakati. Na kwa kweli mnajitoa. Basi nani Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zenu. Asanteni sana. Inshallah tukutane tarehe 29 mwezi wa 11 pale Ubungo Plaza. Wote mnakaribishwa. Shukran. Kwa kweli kupiga kura ni haki yako ya msingi. Kupiga kura ni haki yako ya msingi. Kila mmoja, kubwa kwa mdogo, vijana hususan, jitokeze kwa wingi, kwa wingi mwende mkapige kura. Mkachague viongozi wale ambao nawaamini kwamba takuleteni maendeleo katika mitaa yenu. Kwa hiyo mujitoe kwa wingi mukapige kura. Vijana, wazee, wote. Yeyote ambaye amefika umri wa kupiga kura atoke akapige kura. Haukupiga kura umejinyima haki yako ya msingi. Nenda akapige kura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ndugu wapenzi wana habari, jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni kumtakia rehema bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina mimi na Ahmed Kandauma ni mwenyekiti wa Irshad Foundation, lakini pia ni mdau wa Golden Voice. Ama jukumu langu la leo katika wakati huu
ni kumwambia kila yule ambaye mwenye kushiriki katika mambo ambayo kimsingi yanaweza yakawa hayana faida na yeye, lakini kuna mambo ukishiriki yanakuwa yanatija na faida kubwa sana, hususan katika Uislamu wetu. Leo hii ukitazama hichi ambacho kinakuja kufanywa na Golden Voice ni moja ya jambo kubwa sana na jambo la msingi sana ambalo vile vijisegment vyake, yani ule utaratibu wake, ni utaratibu ambao umepangilika kwa namna kubwa sana. Kwani leo hii kwenda kuwatazama wagonjwa, lakini pia leo hii kwenda kufanya usafi, lakini leo hii kwenda kuwatembelea watoto yatima, lakini pia kupanda miti, yote ni katika mambo mazuri ambayo kimsingi yanaleta faida kubwa sana katika jamii. Na mimi niseme, kuna wakati tunakuwa tumejisahau sana sisi Waislamu katika hususan katika mambo ya kijamii, katika kushiriki katika namna moja au namna nyingine. Nitoe wito kwa kila ule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubarikia, Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, una haki ya kuweza kuyasponsor mambo kama haya. Haya ndio mambo ambayo yanahitajika watu wayatilie nguvu, hususan wanaofanya ni vijana. Na kama ilivyoada, kijana akikubali kulipambania jambo zuri, jambo la kheri, maanake ni jambo kubwa sana. Wako vijana leo wanafanya majambo haya haya, lakini wanafanya katika mfumo ambao wa kumpendeza sheitani. Wako vijana leo wanafanya mambo ya ajabu sana huko, wanawapoteza watu kwa namna kubwa sana, wanaharibu watu kwa kiasi kikubwa sana. Uko kwenye ma TikTok, uko kwenye nini, utakuta kuna kijana tu anasikiliza music ya muimbaji fulani, lakini kile ambacho kinachosemwa katika ile music maana yake ni matusi. Yani watu wanatukanana, watu hawaelezani yale yaliokuwa ya msingi. Lakini leo ukija katika ulimwengu huu ambao ni ulimwengu wa nashidi, ulimwengu wa kasida, ni watu ufikia wakati watu wakaelezana kuhusiana nani Muhammad, watu wakaelezana kuhusiana Allah anataka nini. Lakini mtu akaelezwa kuhusiana na kuwa na subira, yote maana yake yanampasa kila mwanadamu ambaye mwenye akili nzuri kuchukua mawaidha. Ndugu zangu, niwaambie, ulimwengu tuliokuwa nao hivi sasa ni ulimwengu ambao umefunguka. Tupo katika zama za digitali, tupo katika wakati ambao dunia ipo katika engo hiyo. Ukijisema umechelewa, utakuwa umechelewa wewe. Inatakiwa utafute mbinu za kufikisha ujumbe. Na ujumbe namna gani unafikishwa? Niwaambie ndugu zangu, yuko mmoja miongoni katika watu, huyu bwana amesilimu, na kama mtamfuatilia kwenye nyimbo yake, kwanza anaanza kusoma suratul Fatiha. Amesilimu huyu bwana, ameanza kusoma suratul Fatiha, na anaueleza Uislamu wake kwa jamii. Lakini namna gani anaueleza? Anaueleza katika falsafa ambayo yeye anapitia katika muziki. Kwa hiyo namna gani leo watu wanatumia mbinu nzuri za kufikisha ujumbe? Wakati wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walikuwepo watu miongoni katika watu ambao wao kazi yao ilikuwa ni mashairi tu. Miongoni mwao alikuwa mtu mmoja akiitwa Hassan ibn Thabit, kazi yake ilikuwa ni mashairi tu. Lakini kuna mtu akiitwa Kaabi, huyu Kaabi ametunga shairi nyingi sana, na ni mtu ambaye alikuwa akimpinga mtume, lakini siku aliyokwenda kusilimu mbele ya mtume alitoa mashairi mengi sana, na mashairi yake ni maarufu sana. Nini alifikisha ujumbe? Tunahitaji ujumbe ufike kwa jamii. Ujumbe sio mwingine isipokuwa ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila mtu apite katika njia, lakini lengo na makusudio tufike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwaite wadau kokote mlipo, tusidhamini mipira tu, tusidhamini Wasafi Festival, tusidhamini Cloud Media na nini kwingine. Tuje tudhamini na huku kwenye masala ya kasida, tuje tudhamini kwenye Golden Voice, ili tuone namna gani vijana wanaweza kuonyesha msingi mkubwa sana katika kuweka mambo yale kwa mzuri. Lakini pia vijana hawa hawa ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana leo hii ni wazalendo kwanza, ni vijana wa Kitanzania, lakini pia ni vijana ambao wanatengeneza maadili, na hili ndio lengo kubwa la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Maana yake yuko pamoja na vijana katika mlengo mkubwa wa vijana kutengeneza maadili, lakini pia vijana kutengeneza msingi mzuri ambao uliokuwa mzuri katika kuelimishana katika mambo yaliokuwa mazuri. Mimi niwashukuru sana na niwakaribishe wadhamini, mje ushiriki katika mambo ya kheri. Allah atawalipa na Allah atuongoze katika njia iliyokuwa nzuri sana. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.
kuzungumzia maelezo ya kusho kwamba kuna watu kuna support muziki kuna support matamasha mengine ambayo tofauti na matamasha ya dini asinga ndio unahisi tatizo liko wapi tatizo ni ha wana support kwa maana ni wadhamini na wadhamini muziki na mipeo au tatizo katika upande wetu sisi wa dini wasanii wa masika kumbaki na kwa mahala tasnia ya kaswida inakosa msaada wa kudadi shida kubwa kwanza miongoni katika swali lako na makusudio yako shida kubwa tasnia hii ya kasida au upande wa nashidi bado haikutiliwa nguvu na kutiliwa mkazo lakini pia kuna uchache wa kuelewa hususan kwa hao wasanii wenyewe bado hawajatambua nini wanachokifanya kwa sababu ukitambua nini unachokifanya maana yake ndio utakitilia nguvu na kuweza kutilia mbinu ambazo namna gani utaweza kwenda upande huu ambao unazungumzia watu wametambua ndio maana wanakuwa na manager wanakuwa na watu wanawekea mifumo mizuri na ndio maana leo unaona mpaka nasi tunaonekana kama hivi ni kuja kuleta elimu ni kuja kuleta ufunguzi namna gani tutakwenda kwenye dunia ya sasa dunia ya sasa inahitaji mipango dunia ya sasa haihitaji kelele kelele unaweza ukaunaimba vizuri lakini una mipango watu wanahitaji mipango wanahitaji mbinu kwenye mlengo huu wa kasida manake zinahitaji kambinu za kisasa mfano leo nikwambie Mahir Zain unamuona ni mwimbaji mkubwa sana lakini kuna management ambayo inamuandaa vizuri kuna watu wanafanya kazi kubwa sana katika kumsimamia ndio maana majambo yanakuwa kwa hata na huko inawezekana ikiwa watu hao waimbaji wa kasida wakakubali kwamba leo hii nakubali mimi kuna mtu anielekeze ili mambo yaweze kwenda na mambo yatakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala Santeni, tumpe katibu eh. Hey you are. Hapa tena tunafunga eh. Tukusogea ufunge mwalimu. Eh. Kimecha sasa? Naona kama hadi nataka. Anza kujibu. Eh. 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 Wadau wengine. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wana habari tumerejea kwa ajili ya lengo hasa ni kufunga na kutoa shukrani lakini palikuwa pana swali ambalo liliulizwa hapa na mmoja wana habari waliohudhuria ambao alikuwa likiuliza kwamba hapo 2022 2023 palikuwa na tamasha la Golden Voice ambalo unasema liliandaliwa na mmoja katika wasanii maarufu wanaojulikana ambao ni Bob Shaki na Maalim Mustafa Khudam. Haya kwanza ni kueleze kwamba Maalim Bob Shaki na Mustafa Khudam hawa ni wasanii wazuri mashallah ambao kazi zao zinafahamika. Aha. Itoshe kusema kwamba hawa jamaa wana kundi lao maalum. Wako chini ya kundi lao maalum ambalo lina taratibu zake na lina misingi yake ambalo linafahamika kama TYMG initial. Sawa? Kwa hivyo hilo lolisikia ilikuwa ni event hii kwa sababu wao na sisi tuna ukaribu usiomithilika wao ni katika sisi ni katika sehemu ya watu wa kipekee kabisa katika tamasha letu maana huwezi kutofautisha kati ya kinywa na meno kwa hiyo kina Mustafa Khudam wao ni mathalan kama ni meno na Golden Voice ni kinywa regardless wako chini ya kundi lao lakini huwa tunashirikiana hata ukiangalia season iliyopita walifanya makubwa mashallah show yao ilikuwa ni nzuri kwenye kupendeza ambao katika vitu ambavyo vimekuwa vikiletwa sana katika maswali katika kurasa zetu ilikuwa ni katika kujikita katika hilo TMG watakuja na kitu gani kwa hivyo sio ya kukosa tarehe 29 mwezi wa 11 njoo uone TMG Mustafa Khudam na ndugu yake Bob Shaki na wasanii wengineo ambao watakuja kufanya mambo makubwa kabisa pale Ubungo Plaza inshallah wakimsindikiza wenyewe wanamuita dada ya taifa ukhti Arafa Allah muhifadhi. Na wasanii wengineo ambao watakuja mtawaona biidhnillah taala. Lakini tuna list ya wasanii wasiopungua 9 mpaka 10. Na wengine vijana ambao
tunatunza vipaji vyao na tunaviendeleza. Tutaona bismillah taala kutokea Amani Foundation na wana mambo makubwa kabisa. Kwa hivyo ndugu wanahabari, ama baada ya haya yote, nitoe tena shukrani zangu za dhati kwenu, ama kwa hakika uitikio wenu ni heshima kwetu. Tunaamini kwamba mmetuvika nguo au mnaendelea kutusogezea mambo haya. Ehe, tunaifikia jamii katika nyanja hizi za kidini na nyanja za kiburudani, katika kuelimishana katika masuala mbalimbali: amani, maadili, umoja, mshikamano, uvumilivu, wakadha wakadha. Kwa hivyo ni waombe tu hii ikawafikia wote walengwa. Ama kwa hakika kila ambaye itamfikia, yawezekana pakawa pana ujira mkubwa ambao utarudi kwenu nyinyi na sisi waandaji wa majambo haya biidhnillah taala. Kwa hivyo, ama baada ya kusema hayo, nadhani sisi kama safu ya uongozi hatuna la ziada la kusema zaidi ya kuwakaribisheni sana, na kama pana taratibu zozote ambazo labda mtu atahitaji kuzijua, mathalani wadhamini, kuna wengine labda baada kuona hizi wakafutiwa wakahitaji na wao kudhamini, shime alaikum, fikeni jamani, fikeni kwa uongozi. Tuna mwenyekiti wetu, makamu mwenyekiti, mweka hazina, katibu, bismillah taala mawasiliano yetu tuna tutaweka hapa sasa hivi, tuyataje ama tutaenda katika taratibu. Aha, kwa atakayehitaji namba zangu mimi kama katibu, namba zangu za simu ni 0744 344 315, hizo ni za Vodacom. 315 0744 344 315, hiyo ipo WhatsApp. Lakini pia na namba nyingine ya Tigo 0719 344 315, hiyo ni ya Tigo, zote nazo zipo WhatsApp. Kwa mahitaji mengine, utahitaji mwenyekiti, utahitaji uongozi, utahitaji kukaa, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Golden Voice Season 2 sio ya kukosa. Tunaenda na slogan yetu, sanukuriuka fala tansa, tutakufundisha hautasahau. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Illa masha Allah. Nahu ya alamu ujahara wa maa. Sasa ni wakati wa ujahara. Aya. Dunia leo ikuwa? Aya, dunia leo hii. Yamba. Iyo dunia kila siku mwamba. Yamba. Yamba.